Yo, tukothika ni aje bro? Poa sana bro. Yeah, manzeni to being frank kwa mungai. Na leo tunapeana 2K kwa ukijibu swali moja. Okay. Uko ready? I mean, uko ready. Willy Paul ame release ngoma na Rekless leo. Inaitwa je ngoma? Ai. Hiyo ngoma mimi sijui bro. Hapa anafikiria, unajua kuna kitu hujasikia. Na kutumia 2K ukiniambia jina ya ngoma saizi hapa live. Ukashua? 2K saizi. Ai. Aha. Hiyo ngoma imetokea leo asubuhi, eh? Sio? Aitwaje. Bro, unaitambua kweli? Sitambui. Moria moria. Yangu imenipita. Kama imenipita. Na unafuatilianga Willy Paul kweli? Ah, namfuatiliaga, lakini kama ngoma imetokea leo asubuhi, bro. Bana, tunajua jina aje. Ngoma yake before hiyo ilikuwa inaitwaje nikupatie 2K. Before? The previous kabla before ya Rekless? Yeah. Ai. Bado. Bro, wewe fuatilia Pozze. Hey, hey. Eh, wacha tuende kwa watu bana. Hao ndio wanajua. Hao. Yeah. Bro, yani umekata 2K live. No. Uko na best yako mwingine tumuuliza? Eh, hey, bana, tuko na ndugu yako hapo kwanza. Eh, wacha kuja niaje kaze. Poa sana. Uko fit? Niko fit. 2K size. Kama Willy Paul na Rekless inaitwaje? Nikijibu natupa. Kabisa, 2K size. Inaitwa Aaiya. Ah, au mechit. Sija chukua simu, sijaona simu. Sawa. Nitumie saizi. Hebu kwanza acha nipatie namba yako tukinini. Rekless na Willy Paul. Ni ngoma gani alikuwa ametoa previous? Wallahi mimi umse alifika point akaniboy. So to be honest, si ati nitasema ati aja alifika point akaniboy. Thank you. Let's be honest. Yeah, sasa let's be frank. Yeah. Niambia sasa mbona Willy Paul alikubo? Yo ku switch up. Unatoka yeah, gospel unakuja tena hadi alikubo. Unakuja yes, tena genge town unakuja. Hebu kama ni mtu share hii. Unakuja aje? Unatokaje gospel? Unakuja genge town and then sasa una expect as in hata mtu anaheshimu gospel. Yeah. Say unafaa ku stick to your lane. True. Hapo ni kweli. Unaona bana, tuko na watu wa gospel, sio? Bana akina Ruth wa moyo akina you. Bahati lakini Bahati pia amepotoka njia pia naona sasa hapo pia wanatuchomea bana tunaheshimu Mungu vile yako bana mnaonaje ama celeb unajua kuna mtu alikuwa anasema ati celeb anabebanga watu fala nini ni mnaona hiyo move ni nini mnadhani ile inspire kufanya kitu kama hiyo walikuwa wanataka fame they want to be relevant They want to be relevant. Because kama wako relevant wanastuka kwa nini? Because wewe wezi niambia wewe unafanya gospel wewe ndo katafute artist wa genge tone mwende mkaimbe ngoma na yeye kwa nini? Because you want to be relevant, because umeona wa Kenya hawako relevant kwa shida zako za social media hivyo unaona sasa na genge tone iko na genge tone ndio inatupeleka right now. So you wanted to join. Niko na swali moja. Mnasema Willy Paul na Bahati hawakuwa relevant before you. Walikuwa relevant. Walikuwa relevant. Tangu wachane na Bahati wachane na mrembo wake. Alafu, ajabdiana sinio. Jabdiana. Bahati na nani? Na huyo ni Tago. Diana. Maro. Oh, yani mko serious. Hawa watu mliacha kuwafuatilia kabisa. Hey, because hawa watu wajai achana bana. Hata IG tuliboeka. Hiyo si shida yao. Mimi waniusu. Bana. Change kutoka kwa because hadi kwa Satan. Nika kutoka heaven unaenda hell direct. Na walikuwa na pass message. Walikuwa na pass message. Ukianza initially in the industry walikuwa na pass message. Kusaidia mavijana. At least ngoma ilikuwa inakam unasikia yenyewe. Mavijana yenyewe hata sisi tunaweza toa ngoma ya gospel tusikie yenyewe kweli. Sasa hii sasa unaturudisha back to genge to ndio tu iko fame wewe unataka kuingia huko pia wewe uende na current kutu inspire tuokoke lakini sasa watu inspire sasa hizi inspire bana hai wewe unatupeleka wapi well hizi vitu zote mmekuwa tu mmejiwekea kwa nini leo mpata chance ya kuongea yes. Ebu, unajua kuna a lot of Kenyans wanaweza kuwa na same opinion na nyinyi ni venye hawajapata hii platform ya kufikisha message ndio. Nataka tu mbanje on their behalf na watu wenye wanafikiria kama nyinyi yani just represent them. Ebu ambie Willy Paul, ambie Bahati and all those guys
tuambie nini wapatie, yani wapatie ni tu kitu yenye ungependa kuambia wewe juu ya designer huyu. Wewe ambia kina Willy Paul na Bahati, tafadhali endeni mtafute gospel, please. Mrudi back to God. Because sisi tumekuwa tukiwafuatilia. Tunataka kwenda kwa God. Na sisi tunataka kwenda kwa God. Na wewe unaturudisha nyuma. Wewe unaturudisha. Mwanze. Because tunaenda tunasikiza. Yeye anaenda pale na genge tone. Anatuambia hai, twende tuchangamke. Twende tupige. Mwanze hiyo sio fit. Unaona mtuka size it alitu inspire manze. Size it alitu inspire. Yeye alitoka secular akakuja gospel. Huyo alitu inspire hadi tukaona yenyewe hapa mavijana tufunguke macho. Watu wanaenda kwa God hawataki kufanya madhambi. Lakini hao wengine wanafanya nini? Nenda watu inspire tufike kwa God. Sika tunaelekea heaven. Alafu Willy Paul ka influencer pia. Pia yeye ni influencer wengine wazi. Mavijana wengi wanamsikiza. Mavijana wengi wamsikiza. So, I stick to God. Arudishe wasee kwa sahaja. Atutafute, tuende na yeye hivo. Najua siku ya mwisho si ati si wote tunataka kwenda kwa shetani. Tunataka kwenda kwa Mungu si wote. Hapo ni kweli. Sawa, kwa hivyo, afanye tu vile anafaa kufanya. Arudi kwa sahaja. Alafu si tuomoke na yeye, tuende hivyo. Si wote tupati huko heaven. Juu hapo amepewa leadership role kama kijana influencer. Aongoze vijana wengi. Unajua kama Mungu amekupatia privilege. Wewe unaweza, at least you are in a position you can take people to the next level. Unaona? We can take people to salvation. Please use that. Use that. Don't after pesa bana. Pesa ni maua zinaishanga. Gold ziko hiyo heaven yenye hata hatuwezi maliza. Simple. That's the thing. Hakuna neno lingine. Zaongelesha mavijana, unajua ukiona mtu ameshonde hapa, wewe uwezi shonde hapa, wewe utaenda kwa luu. So mimi naweza sema juu yeye Willy Paul ameharibu history na saja, mimi naweza sema msimfuatilie. Watu mavijana tuendeni kanisa. Alafu hii story ya madre pia manze. Saizi ma youth tunatumia madre vibaya sana. Na pia ifai juu inaharibu mwili yetu. Ni sisi tunajiharibu. Tupunguze madre. Mimi sitasema mmalize. Juu hata mimi najua Jesus changed water into wine. Msimalize madre lakini mpunguze. Sawa. Alafu pia history ya unemployment manze. Gava manze pia ituangalie sima vijana manze. Huko nje tunapiga tu tama kuku hakuna kazi. Na vile mkiingia hapa kwanza hapa tano tena. Jubilee mlikuwa umetuambia mkiingia mavijana tapata kazi. Kazi iko wapi saizi? Hatuipati. Saizi sahi mnapigania BBI. BBI unasikia madaktari saizi wanalia hakuna pesa lakini kuna pesa ya BBI. Hiyo kitu inibambi pia mimi kwa kijana. Huu ni Gabu hapa. Ni Lion. Lakini wacha niseme hiyo story ya unemployment. Wacha niongeze hiyo story ya unemployment. Pia mavijana pia. Pia ukipata kazi manze usichague. Najua siku hizi ma degree manini zimekuwa almost useless. So manze ukipata opportunity chukua. Usijiengeshe na madre na nini. We ukipata opportunity chukua. Jisaidie. Hata kama ni kidogo, more than you expect, jisaidie. Ni Kasim, Mimi kwangu ningesema tu hivi, Story unemployment, Enyewe hapo bana gava wanatu. Bana sisi watu wenye nisi ni capitalist, QUSA, bana. Unaenda unapiga startup moja, bana unachajiwa corporate tax ni kama umekuwa kwa business miaka 10. Hata haitupatii my youth ma opportunity za kuanza biz zetu. Unaona? Wewe biz yoyote yenye tu unajua ni mtumba, labda biz tu unaweza weka hapa kwa hoka, yenye utalipa kanjo, hakuna kitu kingine. Hapo bana wanatukosea bana. Bana we need to think broad bana. Sisi wenyewe na kwa maneno na madre. Hapo bana, si poa. Kwa kuwa, inachachisha for the generation yenye tutakuwa nayo next na the next one. Si tutawafunza nini? Mabuda zetu wametufunza. Alafu unapata hata hatujui kenye tunafunzwa bana. Tunaelekea kule, hata wenyewe wao tunafunza, hao wenyewe hawajui kenye tunawafunza. Wanaenda wana indulge, wanajikoroga, hawajui kenye wanafanya. And we need youths. By the way, this time we need youths.
that can initagwaje empower themselves bana. We can do startups, we can do anything so that we can get forward. Kwa nini gava peke yake ndio inataka kutupeleka mbele? Bora tu tuweke laws kiasi bana. Because tunaumia. Taxes tunagongwa kama motherfuckers. Eh? Atukatai. But pia si poa. Bana, hapo tu kwa gava tu. Hiyo ndio muhimu. Wapunguze hizo because youths have ideas out here. They have very many ideas. Nakaa kuna venture capitalist, mwambie akae na youth mind moja. Imagine atarudisha pesa yake. Na hata kosa kurudisha pesa yake.